صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا ورزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك إلا اتبعك وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين صدق الله العظيم tukiendelea na darasa letu la tafsiri Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya zilizotangulia ambazo tumezieleza jana alitufahamisha wale ambao ni madhalim zaidi ambao wamemzulia Mola Subhanahu wa Ta'ala uongo ambao watakuwa ni wenye kufedheheshwa siku ya kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mashahidi wakitoa ushahidi wao mashahidi wa malaika mashahidi wa mitume na ushahidi mwingine unaotoka kwenye viungo vyao mashahidi kama hawa wote watakuwa wakishuhudia na wakitoa ushahidi wao mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wa kwamba hawa walikuwa wamemzulia Mola Subhanahu wa Ta'ala uongo na huku wakiwalaani na huku wakilaaniwa vile vile na Mola Subhanahu wa Ta'ala ala la'natullahi ala adh-dhalimin vile vile tukafahamishwa kwamba kazi yao ilikuwa ni kuzuilia njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuitafutia jongo yani mtu yeye kazi yake ni kukaa kukosoa dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufanyia shere mafundisho ya Kiislamu ya haki Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba hawa vile vile hawaamini siku ya kiyama baada ya kuzuilia njia ya Mola watu wasifuate haki na wakajaribu kuzusha na kuleta majongo
na ndio utaona kazi ya wale wanaopiga vita Uislamu. Watatumia nguvu watu wasitekeleze shaair ya dini yao. Watatumia namna zote za kinguvu watu wasifuate dini ya haki. Hawatosheki na hayo, na uvumi pia wakieleza na uongo, si kwenye matelevision, si kwenye ma internet na ma website mbalimbali, katika kila vyombo. Na utaona siku zote mtu akiwa katika haki na anajua kwamba lile alilonalo ni haki, huwa haoni dhiki kueleza haki yake, wala hana babaiko, kwa sababu lau ingekuwa dini ya Kiislamu ni dini ambayo imewekwa kwa mipangilio ya watu na imewekwa kwa nidhamu ambayo labda watu fulani wamekaa wakatunga na wakapanga nidhamu maalumu, basi hao waliotunga na waliopanga wangekuwa katika hali ya babaiko kwa sababu ya kutetea mipangilio yao, kwa kuamini kwamba madamu ni mipangilio yetu binadamu yaweza kutokewa na kasoro, tukiwapata watu wenye akili kutushinda wanaweza wakatukosoa katika mipangilio yetu. Hapo lazima utakuwa na babaiko, kwa kujua kwamba hili jambo nimelitengeneza mimi. Madamu nimelitengeneza mimi, aliyenishinda au aliyesawa na mimi katika uhodari huo ni rahisi kunikosoa na kunipinga, na mimi sasa ni lazima niishi katika hali ya babaiko, niishi katika hali ya wasiwasi, kwa sababu ya kutafuta kila namna ya kutetea hilo langu. Mbali na kutetea hilo langu, pia nitafanya bidii niwashughulishe wengine hao wanaotaka kunikosoa kwa kuharibu yao walionayo. Lakini sasa Uislamu si mipangilio ya watu. Uislamu ni dinullah ambayo ameridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni mfumo aloweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyotuambia la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Qur'ani haijiliwi wala haipatikani na batil. Sasa Muislamu atakuwa na babaiko gani katika kutetea dini yake, wakati dini hii si katika maweko ya mwanadamu ya kukubali kukosolewa? Na wenye kukosoa wanapokosoa, wanakosoa kulingana na akili zao ziliwaonyesha kwamba hili ni kosa. Lakini wakija kuwapata wale wasomi wa dini wanaofahamu Uislamu vizuri, wanapoelezwa wanabaki hawana tena majibu wala hawana tena namna ya kuendelea kukosoa Uislamu. Sasa wanaofahamu Uislamu vizuri hawana babaiko, kwa sababu utakavyokosoa Uislamu au Qur'ani, wajuzi wa Qur'ani na mabingwa wa Qur'ani na wanaofahamu dini watakuweka sawa na watakueleza na watakufahamisha yale ambayo umeyaona wewe kuwa ni makosa, wakati sio makosa. Ni ufahamu wako ulikuwa uko na makosa na mafhumu yako ilikuwa na makosa. Lakini kama tulivyosema, yule ambaye anajua kwamba lile lake ni la uzushi wa kibinadamu, anaishi siku zote katika babaiko kutaka kulitetea hilo lake. Sasa hawa wao wanafikiria kwamba haya aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ya kuzua, mpaka wakawa wanamwambia ni maneno tu ameandika andika mwenyewe amekuja nayo. Mara wanajaribu kumzulia, wakishindwa njia ya kumfikia wanamsingizia kwamba huyu ni mchawi, wakishindwa kumfikia wanasema huyu ni mganga, wakijaribu kufikia ufasaha wa Qur'ani wanasema maneno haya ni maneno ya mchawi. Kwa hiyo haya ndio walikuwa wakiyazungumza,
lakini mtume hakuwa ni mwenye kubabaika katika kuwajibu, kwa sababu anajua kwamba hii Qur'ani ni kalamu Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Mola subhanahu wa ta'ala, ambayo hata ukajaribu kukosoa basi utachoka wewe katika kukosoa, utoweza kukosoa chochote katika maneno ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ndio Mola subhanahu wa ta'ala akatufahamisha kwamba hawa ni madhalim ambayo wanajaribu kutafutia majumbo dini ya Mola subhanahu wa ta'ala. Na unapoishi sasa hivi katika ulimwengu, unapotizama Muislamu anavyoshughulika kueleza ukweli wa dini yake bila kuwa na uoga, bila kubambanya, bila kuzua jambo lolote ambalo linakuja kuonekana sivyo baadaye. Uislamu ukielezwa utaelezwa hivyo ilivyo, na hakuna kitu cha siri na hakuna kitakachobadilika kikaonekana sivyo, itabaki kuwa ni hivyo. Na Muislamu anaposhughulika kueleza yale yanayozuliwa na wengine kuhusu Uislamu, huwa haimaanishi kwamba yeye amekosa la kufanya au ameshindwa kueleza ukweli wake, bali anajaribu kuyajibu yale majibu yanayotoka kwa wale ambao wanakosoa Uislamu ili kuwasawazisha na kuwaweka sawa. Na anapoeleza kuhusu dini ya wengine, haelezi kwa njia ya kuzulia dini ya watu, anajaribu kueleza yanayosemwa katika dini hiyo, kisha aje awaulize kweli mwenye akili iliyokuwa sawa anaweza kuwa na itikadi namna hii? Kweli mtu anaweza akaamini kwamba kuna watatu, kuna miungu watatu? Kweli kuna mtu anaweza akaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mke, Mwenyezi Mungu ana watoto, malaika ni watoto wa Mola? Yaani mwenye akili ya kisawasawa hawezi kuamini haya. Ndio Muislamu anaposhughulika kueleza dini ya wengine, haelezi kwa njia ya kuzulia dini ya wenyewe, anaeleza yale yanayosemwa katika dini hiyo, kisha anaweka kwenye mizani ya kiakili na mizani ya kiQur'ani, yatueleza namna gani kuhusu maneno hayo yanayosemwa katika dini zingine na katika mila nyingine. Mola subhanahu wa ta'ala anatufahamisha namna hiyo, na ndio utaona watu wamefungua idhaa, wamefungua radio stations, wamefungua TV, wamefungua sijui website kadha na kadha, kupakwa Uislamu matope, yani kujaribu kupotolewa Uislamu na kujaribu kuchafuliwa Uislamu. Lakini Muislamu hakuna siku ametengeneza website wala channel wala radio station kuzungumza vibaya dini za watu. Anashughulika kueleza ukweli wa dini yake kwa watu. Hii ndio tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Tayeb. Mola subhanahu wa ta'ala akatufahamisha kwamba hawa watakuwa katika hasara kubwa sana hapa ulimwenguni, na watakuwa ni wenye kupata hasara kubwa zaidi kesho akhira, kwa sababu walioyazua ni ya uongo, na siku ya kiyama watakuja kukosa yale walioyazua, hawayaoni, na wao pia hawakupata thawabu kwa hilo, wala hawatoingia peponi kwa hayo walioyafanya. Ndio pale Mola subhanahu wa ta'ala akatwambia, ulaika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Hawa ni wale ambao walipata hasara katika nafsi zao kwa kuwa hawajajipatia thawabu, kwa kuwa hawajaongoka, kwa kuwa hawajafuata uongofu wa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watakuwa ni wenye kupata hasara, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, na watakuja kuyakosa yale ambayo wameyazua. Walikuwa wakisema ni kadha na kadha na kadha, lakini siku ya mwisho watakuja kuona tofauti na vile walivyokuwa wakisema. Ndio Mola akatwambia, la jarama annahum fil akhirati humul akhtaru. Hakuna shaka, ni hakika kwamba wao siku ya kiyama watakuwa ni wenye kukhasarika zaidi na zaidi, yani hasara zaidi ya ulimwenguni, kwa kukosa kuingia peponi
na kwa kufedheheshwa, baada ya kufedheheshwa kuingizwa motoni, na wakakosa yale ambayo walikuwa wakiyazua na wakiyazungumza. Kwa hiyo hakuna hasara zaidi ya namna hiyo. Mola subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anapotufahamisha watu wabaya, akitueleza habari ya watu wabaya na hali zao na sifa zao mpaka mwisho wao wakawa ni wenye kuingia motoni, anafuatisha kutueleza watu wema wazuri. Tabani ikiwa utaelezwa wabaya peke yao bila kufahamishwa wazuri ni kina nani na sifa zao ni zipi, basi wewe utabaki kuwajua wabaya peke yao na sifa zao. Unapotamani kuwa katika wazuri, kuwa tofauti na wao, kuwa katika hali ya waliofaulu, mbona sijaelezwa? Yani mimi nakatazwa mabaya tu, mbona sionyeshwi mazuri? Ndio Mola subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kila anapotuelezea kuhusu watu wabaya, kuhusu makafiri, kuhusu mushrikina, kuhusu munafikuna, baada ya hapo anatugeukia na kutufahamisha wale watu wema walomuamini Mola subhanahu wa ta'ala na sifa zao ni zipi, ili sisi tuwe katika hali mbili. Hali ya kwanza ni hali ya kujiepusha na wabaya na sifa mbaya, na hali ya pili tuwe katika hali ya kujifananisha na watu wazuri na kuwa na mambo mazuri. Ndio maisha ya binadamu, anatakiwa awe namna hiyo. Yani wewe epukana na maasi na uepukana na watu wa maasia, nenda kwa watu ambao ni wataa na wewe mwenyewe ufanye taa na wao. Na ndio hata unaposwali kila siku, unaposoma suratul Fatiha unasema ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, tuongoze katika njia iliyokuwa sawa, njia ya wale uliowaneemesha. Kisha baada ya hapo unaomba kitu gani? Ghairil maghdubi alayhim waladhdallin, usitupeleke katika njia ya waliokasirikiwa na wale ambao wamepotea. Ina maana muislamu kila siku anamuomba Mola subhanahu wa ta'ala afuate njia ya waliofaulu na waliookoka na waliopata daraja na walioingia peponi, na anamuomba Mola subhanahu wa ta'ala amuepushe na wale walokasirikiwa na walopotea. Ndio hali ya muislamu, anatakiwa aishi namna hiyo. Mola subhanahu wa ta'ala akaendelea kutuambia baada ya kutufahamisha hao wabaya na munafikuna na mushrikuna, akatuambia innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini. Kinyume ni kwamba tumeelezwa waliokufuru, sasa tunaelezwa walioamini. Innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini. Kuamini si kitu rahisi. Kuamini ni kukubali Allah subhanahu wa ta'ala alwahidul ahad, ukamkubali Mola, ukakubali malaika, ukakubali vitabu, ukakubali mitume, ukakubali siku ya mwisho kuna kufufuliwa, ukakubali khairi na sharri yakadiriwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya innal ladhina amanu. Si tu basi mimi naenda kuswali ndio imekuwa innal ladhina amanu. Wewe una iman thabit kwa kila kinachotoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala na mitume wake na malaika wake na vitabu alivyoteremsha, na siku ya kiyama kuna kufa na kufufuliwa na kuhesabiwa na kupewa thawabu, ima kwenda peponi na kupewa adhabu ya kwenda motoni. Na ukawaamini hao mitume, nao wamekuja na kitu gani na mafundisho gani? Innal ladhina amanu, hakika walioamini. Wa amilu salihati, na wakatenda mema. Iman peke yake haiwezi kutosha kukuokoa na moto, wala haiwezi kukufanya wewe uwe ni mtu mu'min wa kisawasawa. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wale mabedwi walikuwa wakisema wakija kwa mtume, nahnu amanna, sisi tumeamini. Swala hawaswali, taa ya Mola hawafuati, hawaepuki maasi, hawaepukani na dhulma wanazozifanya. Sasa Mwenyezi Mungu akawaambia qulu aslamna, musiseme mumeamini, semeni tumesilimu tu, kwa sababu kusilimu ni tofauti na kuamini.
unaweza ukasilimu baada ya hapo hujafuata chochote katika dini, wewe umebaki ni muslim peke yake, lakini bado hujawa na sifa ya iman. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kwamba usiwe na urafiki ila na mu'min, wala asile chakula chako ila mcha Mungu. Yani wewe matangamano yako yawe ni ya watu wema tu, kwa sababu unaweza wakakubadilisha na wakakuathiri na maasi yao. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, baada ya kuamini waamilu salihati, wakatenda mema. Sharti ya iman ni kufuatisha matendo. Al-imanu huwa at-tasdiqu bil-qalb wal-amalu bil-jawarih. Anatuambia katika sharia kwamba iman maana yake ni kuamini kwa moyo na huku ukafuatisha matendo kwa viungo vyako, kama ni swala, kama ni kufunga, kama ni zaka, kama ni hija, kama ni gani na gani. Sasa hapo ndo wewe utaitwa ni mu'min, kwa sababu umekubali kwa moyo na ukafuatisha matendo ya Kiislamu, matendo ya mu'min. Mara nyingine hutokea matatizo, mtu ataka kuoa tu, basi ameona hana njia nyingine isipokuwa ni kusilimu. Wacha nikasilimu mimi nipate kuoa, kuozeshwa mtoto wa Kiislamu. Baada ya kuoa khalasi anabaki kwa hakuna anachokitekeleza katika Uislamu. Na basi watu wakadanganyika, au madamu wamesilimu basi bwana. Ya akhi, mashakil yameenea katika mujtama kwa watu kama hawa ambao wanafikiria kusilimu ni kupiga shahada peke yake. Kusilimu ni process. Kusilimu ni matendo maalum. Baada ya kutamka shahada kwa kuamini kwa moyo ile haki, ukawa sasa wewe unaishi kwa mujibu ya neno ulotamka la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini hakuna muumini asiye swali. Mtume anasema tofauti kati yetu sisi na wasiokuwa Waislamu, as-salah faman tarakaha fahuwa kafir. Tofauti yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala baada ya shahada. Ikiwa wewe huswali, basi Uislamu wako una matatizo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia namna hiyo, tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala baada ya iman. Kwa hiyo innal ladhina amanu wa amilu salihat, wakatenda mema salihat, wa akhbatu ila rabbihim, na wakanyenyekea kwa Mola wao. Kwa nini Mola afuatishe? Kwani kule kunyenyekea si katika salihati? Mbona Mola anatuambia wa akhbatu ila rabbihim, na wakanyenyekea kwa Mola wao? Kumaanisha kwamba wewe unaweza kuwa na sifa ya kwanza ya mu'min, umesilimu, ukawa na sifa ya pili ya kutenda mema, lakini huko kutenda mema kwako kukakufurisha kichwa, ukawa ni mutakabbir, ukawa na kibri, kwa sababu mimi ni Muislamu bwana, mimi ni khamsu salawat, mimi nimetekeleza hajj, mimi natoa zaka, mimi kadha. Yani ile salihati yako ikakutoa katika unyenyekevu, ukawa wewe una kibri kwa kujiona kwamba hakuna kama wewe. Ndio Mola akatwambia innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim, na wakawa wanyenyekevu kwa Mola wao. Ndio watu wa Mola wakatwambia, yani ahlullah, wale wanaojua hakika ya Uislamu, wakatwambia ibada maasia ambayo itakufanya uwe mnyonge ni bora kuliko ibada inayokufanya uwe na kibri. Maasia ambayo itakufanya uwe mnyonge ni bora kuliko ibada inayokufanya uwe na kibri. Kwa nini maasia ikikufanya mnyonge huwa ni khairi, ni bora? Kwa sababu ile maasia ukifanya ukawa hujaonyesha kiburi, ukaonyesha unyonge wako kwa sababu ya maasia na kwa sababu ya kumkosea Mola, hiyo ni kumaanisha wewe huridhiki na hali hiyo. Umeasi tu lakini huridhiki na maasia. Mola aweza kukuhurumia kwa sababu ya ule unyonge wako wa kuhisi unyonge kwa kumkosea Mola, na akakuadhibu kwa sababu ya kiburi yako ulionayo kwa kufanya ibada. Tumefahamiana vizuri? Hatukusema kufanya maasia ni bora kuliko ibada. Maasia inayokusababishia unyonge wa kujihisi kwamba wewe ni mkosa ni bora kuliko ibada inayokusababishia kibri, ukajiona hakuna kama wewe.
Iblis alifukuzwa peponi kwa sababu hiyo tu. Kala ana khairun minhu. Alikuwa anaitwa Aba Sijda, baba la kusujudu, yani alikuwa haondoki katika sijda. Amefungamanishwa na ibada kwa sababu ya hali yake ya mudawama ala sujud, mpaka akapewa jina laqab ya kuitwa Aba Sijda. Lakini tu angalia alipoambiwa sujudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kwa kukataa amri ya Mola, kwa kujikua kwamba yeye ni bora kuliko Adam. Wewe unasema mbele ya Mola kwamba mimi ni bora kuliko fulani aliyemuumba Mola Subhanahu wa ta'ala. Mola ndiye aliyemuumba. Ulijuaje kama kiumbe huyu ni bora kuliko huyu? Ulijijuaje kama wewe ni bora kuliko yeye? Hii ni kumaanisha ibada ya Iblis ilimrithisha kiburi mpaka akafukuzwa peponi, na akawa yeye amepata laana kuanzia kuumbwa Adam mpaka mwisho wa ulimwengu. Laana zangu ziwashukie mpaka siku ya kufufuliwa, Mola amemwambia. Sasa tizama, ibada ya Iblis ilimfanyisha awe na kibri, akawa ni mwenye kufuru na kutolewa katika rehema. Lakini maasia ya Nabii Adam alayhi salam, kwa sura ya maasia lile alilofanya, kwa unyenyekevu wake wa kusema alipoomba dua na kunyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabu ar-rahim. Nabi Adam alipokea maneno akatubia, nisamehe ya Rabb, rabbana inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Yani wewe ukinyenyekea kwa Mola, Mwenyezi Mungu anakubadilishia makosa yanakuwa ni mema, kwa sababu umeyakubali makosa na ukatubia. Ndio ulama wakatumbia, maasia inayokurithisha unyonge na kukuregesha nyuma ni bora kuliko taa na ibada inayokupatia kibri na ukawa ni mwenye kupotea. Ndio Mwenyezi Mungu akatumbia, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim, wakanyenyekea kwa Mola wao. Huwezi kumuona mu'min wa kisawasawa akiwa na kiburi. Huwezi kumuona mtu ambaye ni khamsu salawat kisha awe ni mutakabbir. Huwezi kumuona mtu wa ibada na mtu mwema kuwa na kiburi. Kila unapohisi kiburi kwa mtu, hata kama ni mwanachuoni, ujue kwamba kuna ghurur kwake yeye, kuna kiburi. Ukimuona ni mtu bado hajawa mnyenyekevu kwa Mola wala kwa watu, basi tambua kwamba kuna ghururi inamsumbua, kuna kujikuza, kuna kiburi, kuna kitu katika moyo wake inamsumbua. Kwa sababu Mola ashasema hawa ni wanyenyekevu kwa Mola na ni wanyenyekevu hata kwa watu. Kwa sababu sifa ya unyenyekevu wako kwa Mola unakusababishia unyenyekevu hata kwa watu. Tena sio kwa waliokushinda tu, hata waliokuwa chini yako pia unakuwa mnyenyekevu kwa wao. Hii ndio ilikuwa akhlaqi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukimkuta akikana watoto wadogo akizungumza nao, ukimwona akikana wanyonge akizungumza nao, ukipaka mara nyingine anaenda kukaa na wale masakini, na huko akiwaambia hapa ndio mahali pangu, mimi napenda kukaa na hawa. Lakini angalia hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tofauti na hali za watu. Pengine mtu akiona akiingia msikitini, akiingia mahali kwenye hafla, akiingia mahali kwenye shughuli, anaangalia waliofanana na yeye, hataki kukaa pale alipowafikiwa kukaa. Nini? Ataonekana amekaa kwa watu duni. Mtume kwake ilikuwa kila akikaa kwa watu ambao wanaonekana ni watu duni, kwake ni furaha kuliko kukaa kwenye watu ambao wanaonekana ni wakubwa. Hii ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulaika ashabul janna, hao ni wa peponi. Mwenyezi Mungu anatuambia ulaika ashabul janna, hao ni wa peponi. Alladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim, wakanyenyekea kwa Mola wao, hao ni wa peponi. Hum fiha khalidun, watakaa humo milele. Hakuna kutoka, shekhi, milele. Milele hiyo ni lini? Allahu alam. Kisha insha Allahu taala tutazidi kueleza Mola akitupigia mfano. Mathalu alfariqaini kal'a'ma wal'asammi walbasiri wassami'i hal yastawiyani mathalan afala tadhakkarun. Mfano wa makundi mawili, kundi ambalo kwamba mfano wake
kal a'ma wal asam kama kipofu na kiziwi wal basiri was sami na mwenye kuona na mwenye kusikia. Kinyume cha a'ma ni mwenye kuona, basir. Kinyume cha kiziwi, al asam, ni as-sami, mwenye kusikia. Sasa Mola anapiga mfano kwa wawili kama hawa, kipofu na kiziwi, mwenye kuona na mwenye kusikia. Hawa ni makundi mawili. Akatwambia Mola, hal yastawiyani mathalan, hawa wataweza kulingana kimfano? Yani wanaweza linganishwa hawa? Bas, la yastawiyani, jibu lake hawalingani. Mwenyezi Mungu akatwambia, afala tadhakkaruna, basi hamkumbuki nini? Kwa hiyo hao makafiri ni vipofu na viziwi, na waumini ni wenye kusikia na kuona. Aliyewaafikia kuona na kusikia ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakasikia mwito wa haki na wakaona mwito wa haki, njia ya haki. Na wale viziwi na vipofu ndio mpaka leo twabaki kushangaa, yani mtu hana akili mpaka kuwa atasema hivi? Yani mtu hana macho mpaka kuwa atashindwa kuona haya? Hawezi kuona wala kusikia, kwa sababu Mola ashawaita ni vipofu na viziwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie katika kundi la viziwi na vipofu, atudumishe na kutujalia katika kundi la kuona na kusikia, tuwe ni wenye kuona haki na atuafikie kuifuata, na atuafikie kuona batil kwa ni batil, na atuafikie kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nafasi yetu ya darasa ya pili, insha Allah, tumebahatika kuwa na ndugu yetu Ustadh Adnan, atatuendelezea kwa dakika 20 au 25 zilizobaki, insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri.